Alipochukua simu, mama akasema kwa nini nimempatia simu halali na mimi sijui ni nini anafanya. Sasa akaenda kumwangalia. Kumuita akamuuliza wapi simu yangu? Kwani unafikiri utalala na simu yangu? Akamwambia hapana, mama hii ndio simu akampea. Sasa wakati aliangalia mlango akaona imefungwa. Hakujua mahali alienda. Sasa akafungua mlango akakuta akaita watoto hakuna mtoto anaitika. Akafungua mlango. Kufungua mlango akaona penye kumetendeka. Sasa akaona next ni yeye. Jua hakukuwa mtu mwingine hapa. So alienda kwa huyo bwana mwingine wake, akamwambia venye kumetendeka. Sasa wakachukua wakaenda kwa chief. Sasa alipoenda kwa chief akateremka wakaita askari wa huko. Huyo baba watoto akamwita akasikia hatiki, akaenda kumtafuta hapa kwa nyumba kule ile inajengwa akamkoza. Akaja akafungua. Wakati alipofungua akaona watoto amechinjwa, wameza chinjwa. Sasa vile alifanya ni kufunga, akafunga hapa akaenda kumita bwana yake mdogo. Usaburi mimi nasema anakuja. Huyo ndio anipigia simu akaniambia vile kumetendeka. Nikamuuliza nije nifanye nini? Kuja tukae hapa. Nipakati nilikuja nilipata askari wote walikuwa pale walikuwa hapa pamoja na sub chief. Bana tulitafuta kujaribu kutafuta kisu ile kitu ametumia tukakosa. Wa polisi walizunguka hapa wote wakakosa. Walikuja wakapika picha alafu wakachukua mwili wakaenda. Mwezi wa 8 ndio bibi alienda kwao kwa sababu ya domestic issues. Na ni kawaida huwa anaenda kwao na kitao huwa anaenda anamlete wanakaa kidogo anaenda anamlete anakaa, lakini kwa muda huu amekaa kwa muda. Hata nasikia kama ameajiriwa hapa hali. Sasa kitao alikuwa kila wakati anasema anataka kwenda kumlete. Na akakaa kwa muda. Sasa kutoka wakati huo nitawa alikuwa na shida sana. Wao wakiwa na shida wao wanasikizana. Kila mtu anaongea taabu yake na mwingine anaongea taabu yake, alafu anakubaliana au anatafuta mama mmoja au mzee mmoja alafu anajaribu kuarainisha.